Aza mheshimiwa umesikia? Hiyo ni amri ya raia. Ama nini? Si yeye ndiye mmemwajiri huyu jamaa? Si yeye ndiye kumpatia direction? So otherwise ile maneno mheshimiwa amesema tutayashughulikia kwa sababu ni ya muhimu na ni kwa sababu ni ya maana kwa watu wa hapa Luanda. Kwa hivyo tuko hapa na mama wetu wa county, jamani mpigeni makofi. Mama Adagala, tuko hapa na Mwenesi, Janet, Jen, Jacqueline, tuko hapa na mtu yangu anaitwa Atingo. Mbona muna muonea huyu Atingo? Sawa sawa, ni mtu yangu huyu. Tuko na ndugu yangu Agoi, ambaye ni CAS pia. Na tuko na wadosi wengine wengi hapa na Ababu na Mwamba, ambaye ni waziri wetu wa mambo ya michezo. Na tuko na mama wetu wa waziri wa afya, anaitwa mama Susan Nakhumicha. Sasa atafuatana na governor tumalize ile kazi tumesema hapa. Jameni watu wa Luanda, mimi nawapenda sana. Nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Mwesaya ya mulinde. Mungu wabariki sana. Thank you very much. God bless you.